Meza fitna talinas kwa ajili ya kufitinisha umma na mambo yanazuka yenyewe kwa mujibu wa hali ya jamii inavyoendelea. Sasa yote haya yawe yenye kuzuka kwa kuyazua kimaksudi au yenye kuzuka yanazuka yenyewe, yote yalikuwa yanaitwa nawazil. Kwa hiyo kuanzia leo hii uelewe kwamba nawazil maana yake jambo lolote lililokuja enzi za baada ya rasul yani jambo lenyewe limekuja limezuka baada ya rasuli kufariki enzi za maswahaba tu na halikuweko enzi za rasuli, kwa hiyo linaitwa nawazil. Na dalili tumeshazitanguliza sana tu za kuashiria kwamba kuna mambo mengi tu yatazuka, kama vile rasuli alivyosema mayaishi minkum fasayara ikhtilafan kathira, yeyote atayeishi kati yenu atajaona ikhtilafu nyingi sana. Bida ni jambo lolote lile lenye kuzuka halikuwa enzi za maswahaba na kabla ya hapo, yani enzi za rasuli, likazuka limezuliwa katika masuala ya ibadati, hilo ndio linaitwa bid'a katika masuala ya ibadati. Watu wakaitakidi kwamba jambo fulani ni ibada, hilo ndio bid'a. Ama nawazil ni uwingi wa nazila. Nazila ina maana jambo limezuka. Nazila au nawazil ni jambo lolote lile linalodhihiri enzi za baada ya rasuli, iwe katika ibada au katika muamala kuamiliana watu, yani yaliyokuwa hayahusu ibada. Mfano umeme hauna uhusiano na ibada. Mfano lami haina uhusiano na ibada. Ndege haina uhusiano na ibada. Maulidi ina uhusiano na ibada. Sijui ibada ya Rajabu, funga ya Rajabu, sijui miezi mingapi watu wanaanza kufunga Rajabu mpaka mwezi Ramadhani, ina uhusiano na ibada. Zote hizi zinaitwa nawazil. Ama bid'a katika hivi nilivyovitaja, umeme haumo katika bid'a sababu hauna uhusiano na nini? Na ibada. Lami haimo katika bid'a sababu haina uhusiano na ibada. Ndege sio katika bid'a, haina uhusiano na ibada. Ama vingine vile vyote nilivyokuwa nimevitaja ni bid'a sababu watu wanavihusisha na ibada. Kwa hiyo hivi vitu na wazili hizi ndio zilizosababisha watu wahtilafiana. Tunaingia katika point ya hukumu ya mtu kujinasibisha na Ahlu Sunna wal Jamaa. Nini hukumu yake? Au kujinasibisha na Ahlu Athari, nini hukumu yake? Au kujinasibisha na Firqatun Najia, uhakika wa mambo
tumeshabainisha wazi vipi msamiati huu na misamiati hii mingine ilivyoanza. Mambo yalizo yaliyosababisha misamiati hii iwepo ni zile nawazili. Nawazili ndio zilizosababisha misamiati iwepo. Na ilikuwa katika karni ya matabiina na maswahaba. Mfano wa nazila ya kwanza, utawala wa Ali, utawala wa Abubakar al-Siddiq, watu kuhitilafiana pale, tayari hiyo ni nazila. Tukapata ahal sunna wal jamaa na tukapata Shia, wamehitilafiana. Jambo jingine la pili ambalo katika matukio makubwa makubwa, zuhuri al-khawarij. Khawarij walipo dhihiri wanatafsiri aya tofauti na walipokuwa wakitafsiri maswahaba. Kwa hiyo pakawa pana ahlu sunna wal jamaa na watu wa bid'a ambao ni kundi mbili, Khawarij na Shia. Ikaja enzi za maimamu, yani Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi, As-Sufiani Thawr, Ahmad bin Hanbal, Daudi Zahir na wengineo, enzi zao. Ikadhihiri mustalaha mpya ambao kwamba walikuwa wanawaasa watu kurudi kwa walio tutangulia. Kwa hiyo hawa wakaanzisha mustalaha, ukaanza kudhihiri. Kila akikuelekeza katika dini anakuelekeza na kueleza turudi kwa walio tutangulia, yani salafu. Turudi kwa salafu. Turudi kwa salafu. Turudi kwa salafu. Kwa nini turudi kwa salafu? Maana walikuwa wanamaanisha turudi kwa maswahaba na mtume wao, turudi kwa matabiina walio tutangulia sisi hapa katika ufahamu wa vitu. Itakuwaje sasa hivi watu wadai kwamba kuna Qur'ani mpya? Kuna Qur'ani, wana Qur'ani yao ambayo sio hii yetu. Mashia enzi za maimamu walidai kwamba hii Qur'ani tulionayo mimi na wewe sio ile aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kundi jingine la Mashia walidai kwamba, na hadi leo tunao, kwamba Jibril alikosea utume. Jibrili alitumwa kwa Ali, akakosea akaenda kwa Muhammad. Hawa wana kitabu chao kando. Eti kinaitwa Fatima. Na kuna wengine waliodai Ali kuwa ndio Mungu mwenyewe aliyeumba. Kwa hiyo hawa maimamu tuliowataja, Abu Hanifa, Sufiani Thawr, Ahmad bin Hanbal na wengineo, walikuwa sana wanawaasa watu warudi katika itikadi iliyo sahihi, na ni ile itikadi ya maswahaba wa mtume. Hapa itikadi ilikuwa imeanza kuharibika sana. Hebu tizama mtu akueleze kwamba Jibrili alikosea utume, badala ya kwenda kwa Ali ameenda kwa Muhammad kwa kukosea. Hii ni itikadi tayari imekuwa ni mbovu. Ninaomba watu waelekezwe.
Kwa hiyo yeyote aliyekuwa akielekeza watu kuenda kwa Ahlus Sunna wal Jamaa alikuwa anasema turudi kwa salafu, turudi kwa salafu. Nini maana ya salafu? Salafu maana yake salafa, ametangulia. Salafa ametangulia au limetangulia jambo. Salafu ina maana aliyetangulia. Kwa hiyo hawa walikuwa nasema turudi kwa salafu swale. Katika swala la kutangulia tunajua kwamba kuna wawili wametangulia, wema na wabaya. Wema ni maswahaba, wabaya ni Abdullah ibn Saluli na na watu wake. Wema ni Ahlus Sunna wal Jamaa, wabaya ni wale waliokanusha utawala wa nani? Wa Abu Bakr Siddiq. Wema ni Ahlul Athari au Ahlus Sunna wal Jamaa, wabaya ni khawariji wa waua Waislamu. Kwa hiyo enzi za maimamu ukadhihiri mustalaha mwingine, wakawa wanasema salafu swalehe, salafu swalehe. Jambo dogo tulikija tu wanasema tutizame salafu swalehe wanasemaje kuhusu nazila kama hii. Likidhihiri jambo jipya, wanarudi katika vitabu kutizama salafu swalehe wanazungumza nini kuhusu jambo kama hili. Alikuja jamaa mmoja akauliza Imam Malik, akamweleza ya Imam, wa ma maana Ar-Rahman ala al-Arsh istawa, nini maana ya Rahman ala al-Arsh istawa? Imam Malik akamtizama, akaona huyu amekuja na jambo ambalo kwamba halikutokeza enzi za matabiina, maana yeye ni tabi. Amekuja na jambo ambalo halikutokeza enzi za maswahaba. Huyu ana tatizo katika swala la itikadi. Imam Malik akachukua maslaki tawakuf, akamjibu jamaa, akamweleza al-istiwa maalum. Istiwa inaeleweka ni nini katika lugha? Watu wakisema jambo fulani limestawi au mtu kastawi, inaeleweka wazi, haina haja mtu kuuliza. Hivyo na Allah alivyosema kwamba Ar-Rahmanu ala al-Arsh istawa, pia inaeleweka. Waliotutangulia hawakuuliza maswala haya sababu yalikuwa yanaeleweka. Akamwengeza, akamweleza wal-imanu bihi wajib, na kuamini kwamba Ar-Rahman ala al-Arsh istawa ni wajib. Kinyume chake, mtu kama hakuamini kesha toka ndani ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Unaona manhaje zinapokwenda? Huu ni muondoko mpya wa matabi, wanakuja na muondoko mpya kuhusu nini? Tahdid al-manhaj atadayu. Wanakuja na muondoko mpya katika kuainisha njia ambazo tutazozitumia kuhusu maswala ya ibada yetu, kuhusu maswala ya kujikurubisha na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana kamuambia wal-imanu bihi wajib, na kuamini kwamba Ar-Rahman ala al-Arsh istawa ni wajibu. Kwa nini wajibu?
kwa mtume hakuna mtu kauliza, na hakuna mtu alikuwa na shaka nayo. Enzi za maswahaba hakuna mtu kauliza, na hakuna mtu alikuwa na shaka nayo. Enzi za matabi hakuna mtu kauliza, wala hakuna mtu alikuwa na mashaka nayo. Enzi zetu sisi matabi etabi, watu tayari wanaanza kushuku kuhusu Ar-Rahman ala al-Arshi stawa. Hawa sio katika sisi. Manhaji yao sio ile ambayo salafu swaleh wakiifuata. Ndio kamwambia wal imanu bihi wajib, na kuiamini hii istiwa kwamba Ar-Rahman ala al-Arshi stawa ni wajibu, ni lazima. Wasalu anhu bid'a, na kuuliza Ar-Rahmanu ala al-Arshi stawa, ipo ipoje Allah subhanahu wa ta'ala amestawi vipi ala al-Arshi, kwenye arshi yake? Kuuliza swala hili ni bid'a. Yani tayari Imam Malik anamtuhumu. Tulikueleza tutazungumzia swala la tuhuma. Tuhuma ina maana tayari unashakiwa, kama hutobadilisha muondoko utakuwa wajitoa katika Ahlu Sunna wal Jamaa. Halafu Imam Malik akaamrisha akasema, akhrijuhu min huna, huyu mtu aliyeuliza hili swala la Ar-Rahman ala al-Arshi stawa amezua jipya bid'a ambayo haikudhihiri. Hebu muondosheni huyu, muondosheni hasa. Jamaa kaondoshwa. Kwa hiyo ni nawazil ndio zilizokuwa zikisababisha watu wajinasibishe na misamiati hii, na hukumu yake jawaz kujinasibisha na msamiati huu. Yani inajuzu kabisa wewe kujiita Ahlu Sunna wal Jamaa, inajuzu kabisa wewe kujiita Ahlu Athar, inajuzu kabisa wewe kuitwa min firqat najia, inajuzu kabisa umuite mwenzako hivyo, lakini sio wajibu. Hukumu yake sio wajibu, inajuzu, na ni aula, ni bora mtu kujinasibisha huko ili kujitofautisha na watu wa hawa, watu wa matamanivu ya nafsi. Lakini asije mmoja wetu akaitakidi kwamba yule ambaye hakujinasibisha huko yeye hayumo. Wrong, kakosea tayari. Maana hukumu yake ni jawaz min babi aula mtu ajinasibishe. Ikitokeza mtu akujinasibisha sio tatizo, almuradi kama yeye yupo kwenye manhaji sahihi, ana tafsiri aya na hadithi kama alivyo tafsiri Imam Shafi, kama alivyo tafsiri Imam Malik, kama alivyo tafsiri Abu Hanifa, kama alivyo tafsiri Sufiani Thawri, kama alivyo tafsiri Daudi Zahir, kama alivyo tafsiri Laith, kama alivyo tafsiri almuradi maimamu wa madhahibi zote ambazo nimezitaja. Madhahibi ni nyingi sana, ni nyingi sana, madhehebu ni mengi sana kuliko maelezo. Maana hawa watu wa madhehebu ni wanafunzi wa matabiina,
Ahmad bin Hanbal hakuwa peke yake darasani alipokuwa anasoma. Alikuwa na maclassmate. Imam Malik hakuwa peke yake alipokuwa anasoma, alikuwa na maclassmate. Imam Abu Hanifa hakuwa peke yake. Imam Shafi'i hakuwa peke yake alipokuwa asoma. Walikuwa wote hapa na wote walikuwa na maclassmate. Na hawa wote wanne niliowataja wameishi zama tofauti. Ni wachache waliokutana. Ingawa zama zao zimekaribiana, kuna wengine kwa mjibu wa mbona miaka, mfano Ahmad bin Hanbal na Abu Hanifa, miaka yao hairuhusu kabisa kwamba waliwahi kukutana. Wala hawakukutanapo. Ama Ahmad bin Hanbal, mwanafunzi wake Shafi'i kabisa kabisa kabisa, amesoma kwa Shafi'i. Alif betese, alif betese. Shafi'i anamsomesha Ahmad bin Hanbal. Shafi'i amesoma kwa Imam Malik. Alif betese, alif betese. Imam Malik amsomesha Imam Shafi'i. Hanifa ameishi jirani na zama za Imam Malik ibn Anas, lakini walikuwa wanaishi masafa masafa mbali. Na wakati yeye Abu Hanifa anaanza kusomesha, Imam Shafi'i bado, Imam Malik bado mchanga. Imam Malik anainukia inukia kuanza naye kusomesha, Imam Abu Hanifa anakaribia kufa. Yeye yupo Madina, Imam Malik yupo Madina, Imam Abu Hanifa yupo huko Iraki. Watu wenye kuja hija wanampelekea habari kwamba sasa hivi Masjid Nabawi kuna yanka mmoja ndio imamu pale, na fikihi asomesha siku zote pale msikitini. Abu Hanifa kapelekewa habari za nani? Za imamu mwenziwe Malik ibn Anas. Na wenye kutoka Iraki wanaingia pale Madina moja kwa moja, wanaingia kwenye ibada ya haji bila kuulizwa. Watu wanawauliza wanafunzi wa Imam Malik, na Malik mwenyewe anawauliza, vipi hizi habari mnazijuaje? Ah, kwetu kuna imamu mmoja anaitwa Abu Hanifa, yeye ndiye anatufundisha hizi habari. Alae, wanapowaona pale wanapokwenda manhaji yao katika swala la dini, wanaona imamu Abu Hanifa huyu ni katika Ahlu Sunna wal Jamaa. Maana tumewaona watu wenye kutokea fursi kule Ahlu Bida, wanafanya hapa ya kupa na ya kujia hapa, wanakuja kwenye makaburi hapa ya Rasuli na Abu Bakar na nini. Fika kwenye kaburi la Abu Bakar, tema mate, tukana, fanya nini. Kaburi la Umar, tukana, fanya nini. Wakifika kule kwa Ali wanajichana chana na nini. Ala, kumbe Imamu Abu Hanifa huu ni katika Ahlu Sunna wal Jamaa. Madamu hivi ndio anavyokufundisheni. Kwa hiyo swala la mtu kujinasibisha na Ahlu Sunna wal Jamaa ni swala la manhaj. Yeyote mwenye kufata manhaj sahihi, yeye ni Ahlu Sunna wal Jamaa. Na mwingine atayekuwa kakengeuka, hakufuata manhaj sahihi, basi yeye si katika Ahlu Sunna wal Jamaa, hata kama atapigiwa debe na inji nzima. Hawezi kuwa Shia katika Ahlu Sunna wal Jamaa, na hawezi kuwa mwingine yeyote katika Ahlu Sunna wal Jamaa ila yule
mwenye mana ajisahi ya tadayu. Hiyo ndiyo hukumu ya watu kujinasibisha na Ahlusunna wal Jamaa. Tena maswahaba ndiyo watu wa mwanzo kujinasibisha na Ahlusunna wal Jamaa. Na tumeona wazi kwamba rasuli mwenyewe yeye ndiye aliyeasisi Ahlusunna wal Jamaa. Nini kinyume cha Ahlusunna wal Jamaa? Tumekueleza kwamba kinyume cha Ahlusunna wal Jamaa ni watu wa bid'a. Na tumeshakuambia wazi kwamba Ahlusunna wal Jamaa ina misamiati ambayo yafanana au yamaanisha wale wale wenye kufata Qur'ani na Sunna na ufahamu wa salafu saleh, wa salafu saleh. Tunaingia katika kuashiria kuhusu nawazil, asunafu nawazil. Nawazil zina vigawanyiko vingi, lakini vigawanyiko vikuu ni vitatu. Kuna nawazil fikihia, ni mambo kadhaa yenye kujitokeza baada ya rasuli kuondoka dunia, lakini mambo yenyewe yana uhusiano na fikihi. Mfano umeme, lami, zote hizi ni katika nawazil fikihia, sababu zipo katika muamalat. Kigawanyiko chengine, nawazil al-aqidiyya, mambo yaliyojitokeza baada ya rasuli kufa kuhusu itikadi. Mfano, kuitakidi kwamba rasuli alizungumza hadithi tano au hazizidi kumi ndani ya miaka 23 ya utume. Mfano, kuitakidi kwamba maswahaba waliritadi baada ya rasuli kufa, na mambo kadhalika. Na kifungu chengine cha tatu ni nawazil fil ahkam asultaniya, ni mambo yaliyojitokeza baada ya rasuli kufa, lakini mambo yenyewe yanahusu watawala. Mfano ulio wazi ni kuhusu utawala wa Abubakar. Hii ni katika nawazil sultania, au mtu kudai kwamba al-khilafatu lil-Ali wa Ali huwa ahaku bil-khilafa min ghayri, mtu kuitakidi kwamba ukhalifa ni wa Ali, na kwamba Ali yeye ndiye